Babe, kitu. Wewe, nini umekuja babe, kufanya? Kwani umelala? Nini unaniita babe? Umekuja hapa kufanya nini? Babe, si kwani hujanipigia simu unakuja hapa? Kwani lazima nipigie? Hii ni nyumba yako? Hii ni nyumba yako? Boy wako ni boy wa gani? Babe, ni nini hiyo mtu? Baby question tonight, nani amekwambia ukuja hapa kwa kama hujaniambia? Babe, silikuwa nimekuja nikufulie. Unanifulia nguo gani? Unanifulia nguo gani? Hizo miaka zote umekuwa ukinifulia. Wacha hiyo mchezo yako wewe. Spendi hiyo mchezo. Spendi hizo hiyo mchezo yako usinilete. Unanifulia nilikwambia unifulie. Ushae nifulianga. Babe, si ndio nimeona nikuja nikufulie. Unakuja kufua saa hii jioni saa 12 unafua ni, inakauka saa ngapi? Sitakauka kesho. Sasa sinazifua saa hii. Peleka hiyo mchezo yako huko. Spendi hiyo mchezo. Spendi hiyo mchezo ya kukuja kwa mwenyewe kama mtu hajakuambia bila idhini yangu. Unakuja hapa unani usiku unataka kulala hapa. Kupigia simu yako imekuwa. Spendi hiyo jenga. Kesho utakuja hapa tumeshika mimba hapa tunakuamilia hapa. Wacha ku destroy somebody's family. Peleka hizo ujinga zako huko. Nguo tatu unataka kuwaza nini hapa unaniambia tunataka kuwaza. Nini mbaya na wewe? Wacha hiyo excuse. Wacha hiyo excuse yako. Excuse ya nini sasa? Sasa kukufulia. Wacha kukae. Unavunifulia unanivulianga hizo miaka zote nimekuwa nijizi. Ukipatwa hapa na mwenye hii nyumba. Mwenye nyumba. Ukipatwa hapa. Sasa mbona kila siku nikikuja hapa hujainiuliza nikipatwa hapa? Sasa hii jengo tu umekazana ndini. Peleka hiyo mdomo yako huko. Ni end month kama unaepa landlord endo wepe tu kwa mwanaume mwingine. Babe, nini uanga shida yako? Hatujamaliza na wewe hata miezi zingine. Umeanza kukuja hapa ovyo ovyo. Hii nyumba sio choo unakuja hapa bila idhini ya mtu. Miezi zingine ndio mimi. Ukienda kwa wenyewe unaangalia. Last time ulikuja hapa ukamaliza vitu hapa kwa hii nyumba. Babe, nilimaliza lini kwa hii nyumba? Niambia hiyo. Ni nini nilimaliza? Ulibeba mpaka sukari hapa ukaenda nayo nyinyi. Sukari ni ukichukua ya boy wako kwani ni mbaya? Boy wako mimi ni boy wako. Acha kuniletea hiyo mdomo yako. Boy wako uleniza. Nakuja hapo umebeba sukari. Ukula hapa nene. Ati baby, huko kwangu sukari imeisha, acha nichukue kidogo. Wewe unanilianga sukari? Sasa baby kama kwangu haikukua na sukari. Acha kuniita baby, mimi sio baby yako. Sasa kukuja ujenga ya kuita baby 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 unataka kushika mimba hapa. Mimba gani nataka kushika? Hiyo vile unaita mtoto baby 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 unataka kushika mimba hapa. Mimi sitaki hiyo mchezo yako. Hey, yani baby kwani umeelewa? Acha kuniambia kuelewa. Nakwambia reality. Yani baby mimi nakuja kukufulia alafu unajam na mimi tena. Ukiona shopping yako imeisha kwa nyumba unakuja na excuse ya kufua. Mimi sijui kufua. Hii overall unataka kufulia nini? Nguo mbili hata nguo hata ziko. Unataka kufua nini? Kufua zako. Mpaka na overall. Wacha kuniletea hiyo mdomo yako bwana. Unaona hadi unalala overall nguo zako zimechafuka zote. Kwani unataka nikufulie? Siniletee unjinga. Mali uchumi imefika hata hiyo kitu unafikiria sitaki. I don't want. Kitu gani nafikiria? Yaani mimi hata hiyo nguvu tena. Iko tu na nguvu ya kutafuta unga kwa kibarua. Kama kitu inakudanganya utanitize. Na hiyo kitu. Wacha kuniambia nini? That is fallacy. Hiyo ni fallacy yaani niletea. Wacha kukuja kwangu kama sijakwambia unakuja kunipanulia mdomo hapa. Nataka kufua. Nataka kufua. Ulizichafua hizo nguo. Nani amekwambia nguo zangu ni chafu? Get the shit out of this house bwana. I'm not your fathers. I'm not your mothers. I'm not your uncles. Sasa kama unataka nikufulie basi. Nichukue nini niende nayo? Uchukue nini ulileta hapa? Mimi pia leo sina. Peleka hizo tabia za kukuja kwa mtu unachukua kitu hapo unaenda nayo, enda huko. Si babe nilikuja tufue, nifue alafu nikishafua. No shortcut. Nairobi hakuna shortcut. Sasa Nairobi hakuna shortcut. Kama umefungiwa nyumba enda ulale nje vile mimi nimelanda kwa kibanda miaka yangu yote nikapata kwangu. Hata mimi siendangi mtu nikifungiwa. Hapa ni kibanda. Babe mimi sijasema bado kibanda. Acha kuniletea mdomo bwana. Nakuja hapa nilikuambia hii nguo hata uta confuse police ati mtu ameepa simulatewa prison akakuja kujificha hapa. Sasa ni bai ya nguo. Acha kuniletea hapo umekaa vaa nguo nyingi. Wewe sasa hizi ni nguo. Hata nikitembea na wewe ni kama nimekatia mtu ametoka jela. Acha kuniletea mdomo hapa. You are a criminal. First thing, you kuja kwa nyumba ya mtu. You are a criminal. Ukikuja hapa ulikuwa unajaribu tu utakuja kuiba vitu hapa mimi na wajua wanyi wasichana wa Nairobi. Tafuta kazi ufanye. Don't be lazy. You are a beautiful woman. Kwa hivyo nilikuwa nakuja kuiba. Sasa leo umeniita beautiful woman. You are beautiful. Tafuta kazi ufanye. Kama umesoma ilisa kusema kuna kazi mingi. Unaweza enda hata za mama Sabina Joy. Ufanye biashara yako tudogo tudogo. Na kuuza njugu. Sasa tufanye aje? Mimi nataka kufua. Fanya kitu ulikuja kufanya. Fanya vile ufanye. Hakuna kitu nafua hapa. Mimi nataka kufua. Wewe ndio umefua kwa akili. Hey. Your brain is so toxic. Bebe umelewa, nini your brain was. Akili yako haina kitu. Unaniambia nini bwana? Au bibi yako anasema do the do before the do does. Rudi mahali umetoka and it is over. Ha? It is over. Mimi sina time yako.
Sio unamaanisha? Nilizapata kitu nilikuwa nataka na si haikuwa ya kukaa. Kwani babe unamaanisha nini? You go. Go to hell. Don't give. Kwa hivyo una wakati, una time yangu sasa. Sina time yako. Yaani babe yani, time yako yani, na mimi ndo nani? Ninyi wanaume mnatakanga aje? Uwezi pata msichana mzuri hadi kama mimi nakutaka kufulia. Nilikulazemeza. Nilikulazemeza. Unamaanisha nini? Sasa hii nimekuja kukufulia nikijua wewe ni babe wangu kumbe unaenda. Wengi najua tuko wengi huko nje aenda kwa mwingine. Babe si ni wewe. Wewe toka hapa, toka kwa hii nyumba. Wewe toka kwa hii nyumba uende. Get out of this shit. Baby, nini get out. Wewe. Enda kwenyu. Sasa ni nini? Go out. I don't want problems. Enda huko inje. Kufulia tu. Enda utafute kazi, madam. Enda huko. Wacha kutembea kwa nyumba za wanaume kila saa. Unga basi nini? Enda utafue mahali mali unalipwa. Sio hapa unalifua tu ulale. Na lala nini? Hata hii nyumba yako yenyewe ni kibanda. Enda huko. Kibanda nyumba imeoza. Enda huko. Nimekuja. Enda huko. Enda simame huko kwa barabara. Ona niambia nini unakuja hapa na mdomo wako. Kama ubaroli yako. Kwenda huko. Nimekukataza go. Enda. Kwenda huko. Kwani unaniambia nini? Na niletea mdomo hapa kwani mimi nilikuza. Unakuja kwa mtu anakuja umezasikia ni enda mazi nimefanya shopping. Nataka kukuvolea. Nataka ulinunua sabuni hapa. Sele baba.